Ni shughuli ambayo kila Mkenya hujitolea ili kuweza kusaidia wenzao wanaohitaji damu. Ila sasa, inabainika kwamba licha ya bidhaa hiyo kupaswa kutolewa bila malipo yoyote kwa mgonjwa anayehitaji, baadhi ya maafisa katika shirika la kitaifa la ukusanyaji damu nchini KNBTS wanashutumiwa kwa kufanya shughuli hii kuwa kama kupanda mchongoma kwa wagonjwa, kwani baada ya kukusanya damu hiyo wao huuza kimagendo nchini Somalia na hivyo basi kuleta upungufu wa bidhaa hiyo muhimu nchini. Ilibidi tutafute damu pesa mpaka tukapata damu tukalipia ndio akaekwa damu. Na kutoka siku hiyo nikasema sitoi damu tena na hata mimi sitoi tena. Ilikuwa natakikana kuwekwa damu. Ilibidi watu wangu watafute pesa waweze kumpatia jamaa atoe blood ili ikopenzeti katika ile bank kwamba ikitolewa ile inaingizwa pale. Kitu ambayo ilinishangaza ni ati nilipia those services pesa mingi sababu kwa siku tatu hivyo hiyo nini peke yake laboratory na hizo damu nilipa karibu zote zote back admission nilipa around 12,000. Hata hivyo, serikali sasa imenguruma na shughuli ya kusaka wafisadi hao imeanza. There's an investigation going on and we expect arrests to be made. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akizungumza katika mkao baina ya serikali na wadau katika sekta ya afya akisema kwamba damu haipaswi kuuzwa nchini. It is actually an offense. It's morally wrong and it is, you know, ill behavior to do that because you didn't buy it. Why would you sell it? Upungufu huo wa damu nchini na lawama dhidi ya KNBTS kukosa kufanya uchunguzi wa damu waliokusanya ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapokea damu iliyo sawa, sasa imelazimu baadhi ya hospitali kuandaa hafla za kukusanya damu kivyao na kuichunguza kibinafsi, jambo ambalo linawalazimu kulipisha bidhaa hiyo, kama anavyotujuza mmojawapo wa wadau kwenye mkao huo wa leo. The mandate of Kenya National Blood Transfusion Services is to collect, test, screen, distribute. But because of the previous failures that have been there, hospitals have improvised ways of how to survive. So hospitals have started collecting, become blood collection centers in themselves. So as they collect blood at the blood collection centers, they screen it themselves. Because the role, the mandate that Kenya National Blood Transfusion Services had is not fully being done, you get. So once they get their blood and blood is screened, you get, they screen their blood themselves and now they go and cost it. As we progress with what we are doing as stakeholders, we hope that we'll have a central agreeable way through this Kenya National Blood Transfusion Services, whereby now we tend to think once the service has come and there is proper funding to it, there'll be a complete subsidized amount of money per unit of blood, so that shall be reflected on the patient, on the taxpayer. Hata hivyo, serikali sasa inasema kwamba mkao wa leo utasaidia kuimarisha shirika hilo la kitaifa, huku washikadau wakifanya baadhi ya mapendekezo kama vile matumizi ya teknolojia kubaini waliotoa damu, jinsi damu hiyo ilivyohifadhiwa na hatimaye anayeipokea. Vile vile wanapendekeza kwamba sasa shirika la KNBTS kuondolewa chini ya Wizara ya Afya na kuwa huru. Gloria Milimo, K24, Samuja.